Guys, Hillside Darasa Academy ilikuwa ni kama primary, ni shule ya primary. Yani, sijui wanaita junior secondary ama wanaita aje. Sasa, iko hivi, iyo shule ilikuwa ni both boys and girls. Lakini ni primary, mi wacheni nitumie primary. Alafu sasa hiyo shule iko na boarding na iko na day scholar. Yani kuna wale watoto wanalala hapo shule boarders na kuna wale wanakujanga kila siku wakienda nyumbani day scholars. Lakini shule ni ya watoto wadogo, yani I mean ni secondary, ni primary. Ni primary, sijui wanaita junior secondary ama. Sasa hii shule watoto wote wenye wako hapo ni 824. Sasa boarders ambao ni maboys ni 156 boys boarders. Yani wenye wanalala kwa hiyo shule tuvulana ni 156. Aya, to them ni 160 wenye wanalala hapo, but different dormitories. Like dormitory ya boys iko na 156 boys wenye wanalala hapo. Hii ya girls dormitory iko na 160. Sasa hii dormitory ya nini ya boys yenye ilikuwa na 156, wao hiyo ndio ilipata moto. Alafu inasemekana watoto walifungiwa nje. Yani ni kama mimi nitoke hapa, yani mtu ni kama mtu atoke hapa kwa nyumba alafu anifungie na nje. Upate mimi niko hapa kwa nyumba na mtu amenifungia huko nje. Hivyo ndio inasemekana. Sasa according to the sources, wale wenye mume watch Citizen TV, the main cause ya hii moto ilikuwa imesemekana ni stima. Na inasemekana according to Citizen News TV, wamesema hiyo shule wanatumia sola. Sijui kama mnanipata vizuri. So, guys, kuna maswali mengi hapa yenye tunapaswa kujiuliza. Aya, watu wametuma rambirambi zao hapo, ikiwemo na President of Kenya, retired president, that is Uhuru Muigai Kenyatta, Kithuri Kidiki. Watu wametuma marambirambi zao hapo. Lakini guys, CS Julius Migos Ogambo ako kule China akiwa na Honorable President William Samoei Ruto. Sasa amesema akikuja Kenya atakuja kuaddress nation concerning the fire tragedy. Na mimi najiuliza swali moja, as we speak right now, watoto 70 wamepotea. They are missing. Mumeona Citizen TV. Watoto 70 wamepotea, guys. We, tutafanya nini jamani? But guys, don't try to overthink. I don't want you to overthink. Watoto 70, already they are missing as we speak right now. Watoto 18, they are confirmed dead. Okay. Again, guys, watoto 86, they are safe. Aya, kuna kitu nitawaambia. Asijui kama mtanichukia ama mtasema nini. Unaona hizi shule za boarding? I'm sorry to say this. I'm not saying it to scare you. Lakini hizi shule za boarding, kuna watoto wenye wanakuanga tu wametumwa huko, wakuje watoe watoto wengine kafara. You guys, hii moto ilitokea saa 5 usiku, ndio ilitokea. So, na guys, kindly, if you are new to our channel, we urge you to subscribe so that each time we upload a new video, you will be notified. Okay, guys, look at this. Hii moto ilitokea saa 5 usiku. Mbona haikutokea mchana? Mbona ilitokea wakati ambao mlango ilienda ikafungwa hapo nje? Mbona ili happen kwa hizo dormitories za nini? Za maboys. Guys, where is 70 kids? Because they are confirmed.
wenye wako save ni 86 only. Aya, wenye wako injured inasemekana ni 27. Okay. Wenye wako confirmed dead inasemekana ni 18. So, matron, headmaster, watchman, teachers on duty, we are demanding some answers. Where are the other kids? Did you guys allow them to run to the places they don't even know? Ni usiku. Watoto walienda wakakuliwa na fisi kama ule mtoto mwingine amekuliwa pale Thika Road. Wete thiei. Hmm? Ninawauliza. Kwani? Tuko end time ama ni nini inaendelea? Juu kiangalia vizuri. Maajali zimejaa Kenya hivi. Kuuliwa kumejaa Kenya hivi. Watu wanauliwa Kenya, alafu wanazikwa na Pastor Mackenzie. Watu wengi wanauliwa, alafu wanaenda kurushwa na huko pipeline kwa re. Na nani? Na huyo jamaa anaitwa nani? Huyo Jumaisi. Watu wengine wanapata majali, wanakufa on the spot. Pale Tharaka Nithi Bridge. Tunaelekea wapi? Tumekosea Mungu? Ama ni makafara zinatakikana Kenya? You guys, this is too much. Hmm? Unaweza shtukia hata ni mtoto tu alikuwa ametumwa hapo atoe watoto wa wenyewe kafara. Hizi mashule za boarding, my friend, I'm telling you, sio mzuri. Hmm? Tutajificha wapi guys? Au watoto, were they burnt into ashes ama what happened? Where are the kids? Au watoto ni wengi, 70 kids they are missing. They are nowhere to be seen. Wazazi wameenda kwa hospitali, wale watoto wenye waliungua wako kwa hospitali. So wazazi wameenda kwa hospitali, hakuna watoto wanaonekana. Mtoto kama alitoroka hakukuja nyumbani, ili alienda wapi mtoto? 70 kids, they are confirmed, wako missing. 28 confirmed, wako hospitali. 18 confirmed, wamekufa. So, hawa wengine, watoto wako wapi? Mupe wazazi watoto wao. Mupe wazazi watoto wao. Muzazi anajinyima, apeleke mtoto shuleni. Kumbe mtoto alienda kutolewa kafara. Hiyo ni kafara imetolewa hiyo shule. Mimi sijawahi ona hivyo, ni kama ni drama, ni kama ni video. Watoto 70 wako missing. Watoto 18 wamenini. Sahi, my friend, wacha ni kuambie, watoto wenye wako missing, muzazi hata akuli, wengine hata washa guruka, wengine wako kwa ICU. Juu the moment unambiwa mtoto wako waonekani, kichwa inapiga na wenye wamekufa, watoto wamechomeka hata uwezi jua uso, watoto walichomeka wakabaki into ashes ama what happened? Set these parents free. Wazazi waache mtu karibu kichwa yake inapasuka. Nyinyi mnajua the struggle the parents they are going to get for the school fees. Hmm? The pain is too much. The videos are traumatizing. Mtu amechomeka na moto. Shule walikuwa wamesema ni moto. Kumbe shule wanatumia sola. Hakuna stima. Mtaambia watu nini? Kama ni kafara imetolewa, ambieni wazazi. Do this is not normal? Mimi sijawahi sikia hivyo. Kama ingekuwa ni watoto walichoma shule, wanaambiananga na hakuna mtu angetoka nje afunge mlango. Hiyo kitu ya kufunga mlango tunataka iletwe kwa mtandao tujue ni nani alifungia watoto na alikuwa na nia gani na after ameona moto umewaka, alifurahia ama alifanya nini? Alikimbia akafungulia watoto ama kulienda aje? We are demanding some answers.
Guys, wacheni tumalizie hapo. Wacha nisiongee sana lakini kwa sababu inauma. Kuna hata shule ingine inaitwa sijui Kangethe, sijui Kangonye, Kangonye Boys, Kangonye Boys High School as we speak right now. The school is on fire. Kumewaka moto. Hey, may God have mercy. Guys, subscribe to my channel na kama kuna mahali nimekosea, I'm sorry. It is traumatizing. What a Black Friday. Jesus! Tulikuwa tunasema August ikiisha, September itakuwa at least tutakuwa na peace of mind. Lakini ndio imeanza. Watoto ndio wamechomeka. Hii mwaka hata iishi haraka guys. Anyway, subscribe and share.